Junet dakika chiel. Wami u Junet dakika chiel. Natike untie. Natike untie. Nimesikia Ruto amekuja kuiba shamba hapa. Nimesikia ni mwizi ya shamba. Waacha niambie nini. Tutapambana na yeye bunge na tutapeleka yeye kotini na hiyo shamba hawezi kuiba. Asanteni sana. Waacha Fatuma akuja wasalimie. Janyatike untie. One cough goyawa. Oulo ni one gigwe tmwalwet baba donge. Dogu winjo kapamo kijuneto wacho nilo puwa kubima awa. Omera wudo riani chieng mana oma baba kura wudo riani no yuak mali. Dogu ngani no yuak. Junet ang nangye unisoda gibiskuta yue gupi wanyi. Kata kamano janyatikero kamano mos koso keto nuwabura nyasai mudo bedkodu. Waluong seneta maru. ODM. ODM. Makuru baba, makuru bado ODM watiruka nyakla nyaka 27 eruka mana inya. Teddy Samora. Ani kejiu kinyita tero amor.